tunahamasisha jamii kuhusiana na masuala ya kukata kura, pia vile vile kutathmini viongozi ambao watakuwa ni wawakilishi wetu katika kura inayokuja general election kama mnavyojua imefika karibu. Kwa hiyo sisi tunataka kuhamasisha umma kuhusiana na mambo ya kuchagua hawa viongozi wetu ambao watakuwa katika kinyang'anyiro kile cha 2022, na pia vile vile tunahamasisha watu wetu kuhusiana na pia kila mtu achukue jukumu lake la kuhakikisha kwamba wamekata kura, wamehamasisha wengine kukata kura na kuendelea kudumisha amani katika Kilifi County. Pia vile vile tunawahamasisha mbali na kwamba tutakuwa tayari tumepiga kura, pia tufatilize wale tuliowachagua, tuhakikishe kwamba wamewajibika, ni viongozi ambao wako na maadili, na pia vile vile tushirikiane na wao katika mchakato mzima wa maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ya, tumekuja Malindi haswa kwa sababu katika eneo la Gatisi dogo la Malindi tumepata kwamba imekuwa kama ni kitovu cha siasa katika Kilifi County, na kumeanza kutokea mirengo mingi imeanza kuja Malindi, na kumeanza kutokea ile mshawasha wa kwamba sasa watu wameanza kujipanga kuhusiana mambo ya kura. Na pia mnajua Malindi mara nyingine kuna visa hapa na pale, japo si kwa wingi, lakini visa vya utovu wa nidhamu, kama kuna hizi elderly killings na nini na mambo kama hayo. So wakati huu wote tunahamasisha mambo ya amani sana, maanake kutikuwa na amani Malindi, kura itapigwa vizuri, viongozi utapata wale ambao ni wema zaidi.